uchumi, manana kwana chini kwenda juu. Alifungua chini, akuja kwa wewe na huku chini. Alitoa bottom. Anasema vijana, bilioni 50 kwa vijana. Atakina mama, bilioni 100. Unasikia hiyo? Amesahau ya kwamba aliahidi vijana kazi milioni moja kila mwaka 2013. Hiyo kazi mliona? Sasa anaahidi kazi milioni 4 wakati huu, sio hiyo? Ahadi hapa, ahadi hapa, ahadi hapa. Ahadi yake ni kama kunyamba kwa pua.